Nawasalimu katika jina la Yesu. Nikupe heri ya Christmas na mwaka mpya. Hii ni sikukuu ya shangwe na kushangilia. Kanisa letu la TAG Tunduru Christian Center inapenda kukupa hongera na heri ya Christmas na kutakia sherehe nzuri yenye kushangilia. Maana Christmas ni siku ya kushangilia. Amani kwa waliomridhia. Mungu akubariki wao. Merry Christmas.